unaandikia mpaka jina eh? Kama huyu anaitwa Robert Budia. Niko Kalia Primary School. I want to see the way the children are eating chakula moto moto. Nimetoka kule kitchen, nimeona vile chakula imepakiwa. Every school imedispatchiwa chakula yao. Maroli tayari ishafika kwa mashule. Sahi msangapi? 12:15. By 12:30 shule zote zitaanza kukula mahali maroli zimefika. Maroli si ya CDF, maroli ni ya project ya food for education. Project tunaita Tap to Eat. Ukiangalia hawa watoto, habari yenu? Mwalimu habari yako? Kam. Ukiangalia hawa watoto naona kila mtoto nyonyesheni saa yenu. Saa. Usitoke kwa line. Saa kila mtoto ako na saa. Kila mtoto ako na saa. Na hii saa ndio iko na jina ya mtoto, iko na picha ya mtoto, iko na namba ya mzazi, majina ya mzazi. Ni kwa mwalimu? Iko na details za mtoto na mzazi. Na kama kuna mtoto ako na allergy ya brosho, ya dengu, ya carrot, ya cabbage na mchele, na hizo vitu tunawapatia chakula, tuna notifyiwa inawekwa kwa hii saa ndio tuwe tunaangalia. Kwa hivyo watoto wangu hapa ni wa, hii ni grade gani? 3. Grade 3 Karia Primary School. It is now 12:15. Wako tayari na mikebe yao kukula chakula. Munaita chakula moto? Chakula moto moto. Sina kuanga moto? Jana mulikula? Ilikuwa moto? Hata saa hii itakuwa moto. Mwefurahia? Very good. So we are here to make sure that we officiate the feeding. Iko na nini? Oh, wamewekewa pudding. Wengine wamebeba pudding. Saa zani, nataka kuona saa. Na watu wafunge saa vizuri sipotee kama hiyo, si ndio? Yes. Very good. Yes. Na msipoteze saa zenyu. Hata wengine hawajawahi valia saa, sasa wako na saa. Na mwalimu nimeona mmefanya vizuri, mmeandikia mpaka jina eh? Kama huyu anaitwa Robert Budia G2N. G2 ni class. Grade. Ni grade, grade 2. Oh, very good. James Warie Waidhaka. Good. Wote wako na masaa yao. Eunice Mumbi. Very good. Very good. Sasa chakula ni chakula moto? Chakula moto moto. Jaden Foro. Very good. So twende tukakule pale. Twende nikawekee chakula. Songeni hivi. Songeni. Hao ndio wale wadogo kabisa. Grade 1. Oh, hii ni grade 1. Grade 1, yes. Okay. Very well. So where is the food being served? Ni hapa nani? Habari yako? Huyu anaitwa nani? Wow, Tap to Eat, James. Yes. James ni mmoja wa servers ama ni TPS? Yes, TSM. What does TSM mean? Tap to Eat officer. Wewe ndio una tap hizi? From cash. Leo ni free, eh? Leo watoto wanapata free. Hata jana ilikuwa free. Very good. So, and then we have somebody else here. What's your good name? I'm Brian Kitao. Uh-huh. I'm the area lead in Bikomboro. Uh-huh. My work here is to oversee all these schools. Come here. Brian Kitao. Yes. Wawera na wale wanafanya kazi
Chakule are over 300,000 children in Kenya. This is awesome. And of course, we have our young CDF chairman. Okay, I see young being young. Like when we gave him work, he was also very young because he was 35. That's how I'm making sure that he's going to 37 then. He's going to 37, but we didn't get it when he was 35. And you know, most CDF managers are wazee. The one who are coma. Na yeye, ako na team ya young people. So I'm liking the energy. I'm liking the new way of doing things with the young people. Yes. So we are giving you the opportunity to take the country forward. Yes. And I can see the servers there. Wonderful servers, how are you? Nini ndio mnapakua? Eh, mnapakua. Mmefurahia? Na nini ni wale kutoka hapa kidogoni? Eh. Wale mlo wapi? What is the village? Gakoe, and you? Karia, very good. So nini ni watu wa hapa? Haya, sasa tusitusa kwa toto? Ama kuna jambo lingine? So nivalie mask? Kama vile protocol ya chakula inasema? Hey, Mathuri, my busy. But my family is a man, I do it, then I go here, then I go here. Very good. Molly, are you happy with the project? Very, very happy. Uh-huh. What about one after here? Are they excited? Okay, excited. Uh-huh. Very good. Very well. We want you to help us now to try and tell us from the day Wameanda Kula Jana, what will be the change in performance, change in attendance, not changing the enrollment. Those three things you need to keep telling us. Changing, performance, enrollment, and attendance. And I think we want to go and across the show that because we don't have to. Oh, but I was like, they got the message. Yeah. So they came. No one come and cut up. So there's improvement in the attendance. I want you to now mark the performance. So how long do you think it's taking to serve this whole school? So basically, today it's 3 meals, so this should be faster. Uh-huh. It's not happening. But when it's happening, okay. How many children are in this school? 606. Hey, you're Nikazi, and you have 2 servers. So I think maybe you need to add more servers. I know what you're saying. Why would you ask your son? I don't wash your son. Timo, who's the idea of your daughter? Let her. 600 children to be served within 30 minutes. It means you need more servers. See there? So you are not in that manager. Kwa nini mama yako anakupatia mkebe kidogo hivyo? Anakupima tumbo. Wengine wanapewa mikobe midogo.